Mwenzangu moja kwa moja kutoka Dadaab kaskazini mashariki ya nchi, ambapo mwanahabari wetu maswala ya afya Daktari Mercy Korir yupo eneo hilo kutathmini sekta ya afya ilivyo, hususan wakati huu ambapo wauguzi wamegoma katika maeneo kadhaa nchini. Daktari, hali ikoje huko na uko wapi haswa hapo Dadaab? Naam, asanti sana Nick. Niko katika kambi la I42 na kwa hospitali ya I42 level 5 hospital hapa Dadaab. Na katika hiyo hospitali, jambo ambalo tumeweza kuliona ni kwamba huduma zote za kiafya zinaendelea kama kawaida. Wale ambao wako hapa hata hawajui kuwa kuna mgomo wa wauguzi na clinical officers katika sehemu zingine za nchi, kwa sababu hao wanapata huduma za afya, huduma za dharura zote wanazipata. Kina mama wanapata huduma kuja kujifungua, na wakati tulikuwa tu hapa, kuna mama ambaye aliingia katika chumba hili na tunapozungumza anahudumiwa ili kumzalisha. Na katika ward hii ambayo unaiona hapa, ni kina mama sita ambao wameweza kujifungua usiku wa jana na kufikia asubuhi ya leo, na wamama wote hapa tumeweza kuongea nao na wamefurahia huduma ambazo wamezipata hapa. Watoto wao wako afya nzuri na wamepata chanjo katika hospitali ya I42. Na kwa I42 facility inahudumia kambi la I42 na ina wa refugees wakimbizi 25,000, na pia inahudumia wale ambao wanaishi katika hapa hii sehemu ya Garissa hapa katika Dadaab. Na hapa ni naye Daktari Abdullahi Rashid ambaye ni daktari anayesimamia hii hospitali, na atatueleza tu kama ana wagonjwa wangapi na hao wagonjwa wanatoka sehemu zipi katika hii Dadaab. Daktari, una wagonjwa wangapi sasa tunapozungumza katika hospitali hii? Asante sana. Sasa tuko na wagonjwa mbalimbali kwa ward zote tofauti, pediatrics, kwa maternity, kwa wale wakubwa, na idadi ambayo tunaweza kadiria ni kama 60-70 hivi kwa jumla. Lakini kwa maternity ndo ile movement ambao wako wengi sana, kwa sababu wale wamama ambao wanazaa ni wengi na huwa tuna observe karibu siku moja, alafu kabla hatujawapatia ruhusa ya kwenda nyumbani. Na pia kuna wale watoto wa MBU ambao pia wako sahii, tuko nao ni wanne, kwa sababu tuliweza kuwapatia ruhusa wengine, lakini sasa wale ambao tuko nao ni kama wanne na wote wanaendelea sawa. Kwa hiyo hospitali, kuna kitu moja ambao ulisema ya kwamba hatukuweza kujua kama kuna mgomo inaendelea. La, si hivyo, tunajua kwamba kuna mgomo inaendelea kwa sababu ya ile idadi na wale wagonjwa ambao tunawahudumia, kwa sababu unawapata locals ambao hawakuwa wanaweza kutembelea hapa wakati hospitali zilikuwa zinafanya kazi. Lakini sasa unaona hii tu ndio hospitali yao, lazima wakuje hapa. Sasa tunapata wagonjwa wamekuwa wengi kwa sababu ya ile mgomo ambao unaendelea. Na pia tunapata referrals kutoka kwa zile ma health centers za serikali, zile hospitali kubwa kubwa zile za serikali pia zinawatuma hapa kwa sababu hawana ile, hawezi kuwahudumia kwa sababu ya mgomo. So tunaweza sema mgomo pia imeaffect hapa. Kwa sababu wajua ile namba ikiincrease, lazima pia huduma inakuwa ina overwhelm kwa sababu wale wafanyakazi ambao wameletwa hapa ilikuwa tu kuwashughulikia ma refugees, lakini sasa wako na influx kutoka zile pande zingine. Sasa tunaona wagonjwa tofauti tofauti wengi sana. Na ni huduma zipi ambazo mnaweza kuwapatia wagonjwa ambao wanakuja katika hospitali hii? Wanapata karibu huduma zote isipokuwa zile huduma ambazo zinahitaji specialized cases, wale ambao wanahitaji kuonekana na ma consultant, ile kiwango yao hatuwezi wahudumia hapa. Na pia wako na referral system, kuna ile referral system ambayo ni mzuri, wanapata referral. Sasa pia wale tunawa stabilize kwanza, kwa vile sasa hii hata ukiangalia ile ward ya watu wakubwa unapata wagonjwa wako na hematological malignancies, wengine wako na
yani conditions tofauti, lakini lazima tuwa stabilize tuweze kuhudumia kwanza kabla hatujapewa, hatujawapatia referral ya kwenda kule Nairobi, kuanzia Garissa kuelekea Nairobi, hapo ndo napata huduma za specialist cases. Hapo awali tulikuwa tumeelezwa kuwa wakati mna wagonjwa ambao wanahitaji huduma specialized, mnaweza waleta wataalamu kuja hapa. Hiyo ni kweli ama haifanyiki? Hasa wale wataalamu wa any surgeons, kuna ile camp tunatengeneza, ndo tunawabook wagonjwa wote after tumewa stabilize na wako sawa, alafu sasa tunawaleta surgeons wanaweza wahudumia. Lakini kuna zile zingine pia ambao hatuwezi wapata huduma zao hapa, lakini wengi especially surgical cases we can plan, tunaweza pa nini waplania vile watapata hizo huduma hapa hapa bila kusafiri hadi huko. Shukran. Tumeweza kutembea katika hili hospitali na kweli tumeweza kupata kuwa huduma hizi ambazo daktari anaweza ameweza kuzielezea kuwa zinapeanwa katika hospitali. Tumepata mtoto mchanga ambaye alizaliwa akiwa na wiki 28 bado yuhudumiwa katika hospitali hii. Kina mama hapa wanapata chanjo kwa watoto wao, kina mama wanazalishwa. Kuna wale ambao wana magonjwa kama ya kisukari, magonjwa ya pressure, bado wanahudumiwa katika hospitali. Huduma za dharura kama ambulance services pia wanaweza kuzipata, na tumeweza kuelezewa kuwa kina mama hapa wana special ambulance service ili mama akiwa umeenda into labor na yuko nyumbani anaweza kuitisha ambulance na letwa katika hospitali. Na wananchi wengine pia, refugees na wale ambao wanaishi hapa, pia wana ambulance ambao wanaweza ita ili walete kwa dharura wakati wanahitaji huduma hizo. Na kweli tunaona kuwa wakaaji wa hapa Dadaab, hapa I42 wanapata huduma ambazo Wakenya wengine ambao wameathiriwa na mgomo wa wauguzi na clinical officers hawawezi kuzipata. Nick. Asante sana Daktari Masi Kurel kutoka Dadaab, ambao ni kambi kubwa zaidi katika eneo hili na hasa Afrika Mashariki. Mtazamaji, hii ndio kambi ambapo Masi, kama anavyoripoti, ni kwamba hakuna tatizo la afya, bali wale wagonjwa pale wanapokea matibabu kama kawaida tu, hakuna hali yoyote iliyoathiri hali ya matibabu katika maeneo haya. Mtazamaji, kufikia